Ya, karibuni tena kwa mara nyingine. Sasa huu ni mfumo ambao it's all about school management information system. As you can see, school tab. Lakini mfumo haujadili sana na result, japokuwa mchakato wa matokeo upo, ila mfumo wenyewe una kila kitu ambacho tuseme kinaweza kuhusiana na shule. Naweza nikaelezea vitu viwili ambavyo vinapatikana kwenye huu mfumo ambavyo vinaweza visipatikane sehemu nyingine. Nikianza na schedule, ambazo hapa schedule kama unavyojua ni ratiba. Hapa naweza nikawa na teaching timetable. Kwa hapa natakiwa nichague tu kwamba ni darasa gani ambalo natakiwa nipange hiyo ratiba ya darasa. Kwa mfano, nikichagua form 3 utaweza kuona ratiba ya masomo, kama unaweza kuona timetable saa 2 hadi saa 2 na dakika 40. Kwa hapa kikubwa ni kwamba kikubwa mfumo ambao unaweza, yani kikubwa ambacho mfumo unafanya, unasaidia upangaji wa ratiba kwa haraka zaidi, alafu pia inasaidia ile kukuta labda mwalimu anakuwa na vipindi viwili kwa wakati mmoja, yani ana kipindi darasa moja, at the same time anakuwa na kipindi darasa jingine. Kwa mfumo unazuia, kwa mfano, pia mfumo unazuia kwamba ratiba isiingiliane, kwamba labda muda huu Monday, kama unaweza kuona, nipange geography form 1, form 3 kwenye huu muda, na hapa naweza nikachagua labda kipindi nikipe dabu dakika 80. Nikisubmit hapa, wanaambia the time you specify is already used, please specify another time. Kama unavyoweza kuona kwamba huu muda tayari umeshatumika. Let's say nikispecify Jumanne, nataka niweke mathematics Jumanne, yeah, mathematics, na nitaweka katikati ya hapa kuna double period hadi saa 4, vipindi vimeisha. Okay, basi nitaweka after break. Let's say Jumanne, Tuesday. Then I have to select the subject mathematics. Then time, ina maana nita select kuanzia saa 5 a.m. up to, and then I have to double this period, kwa itakuwa na double. Nikisubmit, see here, do you see successful new record added? As you can see now, during Tuesday we will have this subject mathematics, and the teacher concerned is Emmanuel Chande. But once Emmanuel Chande have been located to somewhere at this time, the system will refuse to arrange this timetable, because the teacher have the period within this time. Kama unavyoweza kuona system inavyoweza kufanya kazi. Then kuna examination timetable the same like this one. Then kuna TOD timetable, kwamba ETMD timetable yenyewe inapanga TODs, kama unaweza kuona kwamba hawa ni TOD wa hii wiki. As you can see, this ni kijani kabisa, na hawa ndo wanaofuata, lakini huyu ni TID. Ukiangalia huyu Adventina Ja, she the one who is active, ni ambaye yupo active kwa sasa hivi, kama unaweza kuona. Lakini kwa hapa juu kuna notification, akiwa mwalimu akiwa zamu hapa, kuna notification hapa, ataona TOD from tarehe 9, as you can see here, TOD from tarehe 9 mwezi wa 3 2020 up to 15, tarehe 15 mwezi wa 3 2020, na anabidi aclick ili kujaza ripoti. Unaona ripoti, kama unaweza kuona ripoti, anatakiwa afungue hichi kidubwasha. Kwa mfano, unaona hapa hii ni day ya 6 ambayo itakuwa ni Machi 14, as you can see. Kwa kama itakuwa ni Machi, ni day ya 17 itafunguka hii. Lakini hapo unaweza kuona opening pending, kwa sababu itafunguka
hii itakuwa Jumapili ambayo ni siku ya kesho. Kesho yake after nani? Kwa sababu itafunguka tarehe 15 na leo ni tarehe 14 ambapo tarehe 14 imefunguka hii. Kwa kila siku ataanza kuanzia mwanzo kwa unaweza kuona hapa ameshajaza for instance form 1 class amejaza present student ni 23 kwa for male students then for female student present ni 12 absent for male ni 1 kwenye darasa female absent hamna permitted ni 0 kwa ni system ambayo inarahisisha mwisho wa siku huku inakuja ina generate anatakiwa atoe comment ya siku then after that the headmaster or second master will comment for the day ata comment kama hivi unavyoona hapa ame comment na shumu na hapa mwisho wa siku inatoa summary kwa kama hii day 2 unaona huyu amesha submit kwa waweza for instance day 3 let me open day 6 ambayo day 6 ni aliami ni leo Jumamosi ya March tarehe 14 kuna natakiwa ni click hichi kwa ajili ya kujaza form usipo click basi siku yako imepita kwa akiklik hapa as you can see now form imefunguka kama unaweza kuona form imefunguka kwa hiyo hapa natakiwa ajaze labda tuseme form 1 present walikuwa 40 wanaume walikuwa ngapi labda 12 then wasichana walikuwa 10 absent hamna permitted sick labda 1 then tunakuja form 2 let's say 13 wasichana labda 12 permitted absent 1 permitted 1 sick 1 let's check kwenye naona kwenye family. Kumpili, let's say walikuwa 15. 15. Yeah. Then female walikuwa 10. Absent hamna. Yeah. From 4, let's say walikuwa ni 14 wavulana, then 10 15, 14 wasichana. No permitted, absent no, sick no. Go after that inabidi update information. Oh my god. Yeah, ameacha nafasi. He must fail. Let's say sick him 0. Then submit. Go anaweza kawa na update. Baadaye ndo akaja ka. But after that one then 6. Anaweza kaandika comment of the day kuhusu hiyo siku ilikuwaje. As you can see kama hivyo unazoona mzee ame mwalimu wa zamu anaweza kujaza details kama hivyo from 2 present absent from 3 absent from 5 anaweza kujaza pia labda from 5 walikuwa 20 family 12 absent 1 oh sick sick family 1 from 6 chicken yellow 20 family sick maybe sick 1 from 6 chicken yellow from 6 chicken yellow 21 no sick and from 6 pm 22 no sick
omitted one. Then akimaliza hapa comment maybe the student student participated in during morning cleanliness. Yeah. Kwa itoa comment ya mwalimu wa zamu, then atakiwa update. Oh my God. Zero, here it's zero. You can see. Kwa hapa, kama unaweza kuona, mna system ina generate total kulingana na kulingana na namna mwalimu azama alivyojaza. Then hapa inatoa feedback kidogo. Kumweza kuona present student, male ni hour, female ni hour, total ni hour. Then percentage of present students ni, kumweza kuona absent student ni zero, percentage ni zero. Omitted student, percentage yake ni na ya. Then inabidi submit. Na maana akisubmit hawezi tena kuedit kwa sababu tayari amesha submit. Na mkuu wa shule au mhusika mwingine ambaye anahusika na masuala ya ripoti, akiingia kwenye ripoti hapa daily report, anaweza kuona tarehe, kwa mfano tarehe ambayo hii ni wiki moja, ambao ndo huyu mwalimu yupo zamu, na zamu yake ndo hii. Kwa hapa unaweza kuona ni tarehe, hapa amesubmit report ya tarehe 9, hapa amesubmit report ya tarehe 10, na hapa amesubmit report ya tarehe 10, ya tarehe 14. Kwa hapa ni administrator au mkuu wa shule anaweza kuview report, aweze kuona, anaweza kuona teacher on duty siku kipindi hicho alikuwa ni nani, kama unaweza kuona hapa na phone number zake. Then hapa unaona ni percentage, percentage ya present student kwa kutumia graph, unaweza kuona absent student, permitted student, na ili kwamba iweze kuwa rahisi kwake. Na ukichaweza kuona table kama kawaida, then hapa unaweza ka comment pia. Unaweza ka comment pia maybe I need to see those the permitted student. Permitted student, then aka submit. Na maana submit successfully submitted. At submit mwalimu aliyepo zamu, mwalimu aliyepo zamu akiingia kwenye nani husika. Unaweza kuona lakini haiwezi kuedit kwamba I need to see the permitted student. Kwa hiyo ikawa rahisi kwake kama hivi. Na mwalimu anayefuata zamu, unaweza ukija kwenye schedule then kwenye timetable, sizote kugundua mwalimu anayefuata hapa kati yao, au tumuone huyu yeye ataona nini, maana naye yupo. Huyu naye yupo on duty, kama unaweza kuona this is green, unaweza kumuona naye tumuone credentials zake, naweza kuzichukua. Ndio huyu hapa KD17. Ukienda ku login, log out, sign out, then to login kwa KD17 tuweze kuona anaona nini. Huyu yeye ana darasa
ila ni mwalimu tu amepewa zamu kama unaweza kuona na hii notification ipo kwamba inabidi ni TOD form hii tarehe 15 click to fill daily report vile vile kwa kiingia naye anaweza kuona zile report kama kawaida lakini at this time ile report ya tarehe 14 kama unaweza kuona tarehe 14 March is already submitted kwa anaweza kaingia hapa unaona hii form bado haijajazwa na hii haijajazwa bado hii ya tarehe 13 nayo bado haijajazwa kwa hiyo anaweza naye akajaza vile vile lakini pia tunaweza tukaona mwalimu anaweza kufuata zamu mwalimu anayefuata zamu anaweza akapewa notification kwamba atakuwa zamu soon kwa hiyo ajiandae kwa mfano mwalimu anayefuata ngoja TOD 18 let me see the next teacher on duty ndio hapa nitakiwa niingie kwenye schedule TOD oh my god schedule TOD timetable then hapa naweza kuona next teacher on duty ni hawa hapa ambao kuna Bakari Bakari Jabir Juma Jabir na Catherine Chiwango ambaye Catherine Chiwango pia ni administrator kwenye mfumo wangu naweza nikaingia kuona Catherine Chiwango I think in TID TID 14 I think yeah. Lazima unaweza kuona hii hapa na inamwambia your duties pending from tarehe 16 from tarehe 16 mwezi wa 3 2020 hadi tu hadi tarehe 22. Kwa hiyo muda ukifika automatically mwalimu atakuwa on duty na ataweza kuona zile amri zote. Asanteni sana. Nashukuru.